cheza mpira nani kule sasa, mjaribu kondoka. Moja mbili tatu atambuka mtu giza mpira ndani kule uzuri kweli kweli mimi na mlango anaucheza tena anatandika ile. Mapema kweli kweli. Vijana wa Mtibwa Sugar. Wanapata bao la mapema pengine ni bao la mapema zaidi kufungwa kwenye mashindano haya. Dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Ilikuwa ni harakati za hapa na pale kwenda kuokoa michomo ile. Jaribio la kwanza, shambulio la kwanza na shuti la kwanza la Mtibwa Sugar ambalo limelenga lango linamshinda mlinda mlango Meshack Abraham ambaye anabakia kudua tu, haelewi kile ambacho kimetokea. Mawe shuti ambalo lilipigwa akalicheza mlinda mlango likakungutwa tena likamshinda likaenda likazama kwenye kimia. Omari Marungu anaandika bao la kwanza kwa Mtibwa Sugar.